Mtazamaji, na idara ya usalama kaunti ya Kajiado imefanya mkutano na wazee wa jamii ya wafugaji katika eneo la Isinya ili kutathmini mbinu za kukomesha wizi wa mifugo. Wakazi wametakiwa kuweka njia muafaka za kudhibiti wizi wa mifugo, na Sikiringi anaarifu zaidi. Ni katika eneo la Isinya, Kajiado Mashariki, ambapo tunakutana mfugaji Daniel Luka ambaye ameandaa mkutano wa maafisa wa usalama na viongozi wa jamii ili kuweka mikakati ya kuzuia wizi wa mifugo. Uka ni mmoja wa wafugaji ambao wameweka usalama wa kutosha kwenye zizi la mifugo wake ili kuzuia uhalifu. Leo tumekuja kama wafugaji na security team ya Kajiado County kuja kuangalia usalama ya maboma zetu. Kulingana na vile tumekuwa tukivamiwa, tunajaribu kuhimiza wafugaji wetu namna ya kufuga boma, kuweka boma yako ndio kuchunga ng'ombe yako, yani mali yako. Namna unaweza funga boma, yani kuweka kuezeka boma yako mzuri, na pia usalama ya boma yako, kama kuweka umbwa, kuweka fence mzuri. Hiyo ndio tulikuwa tunakuja leo kueleza wananchi namna vile wanaweza weka boma. Ni mkutano unaotarajiwa kuleta suluhu baada ya familia nyingi kuachwa bila mifugo. Lengo kuu la kongamano ni kutafuta suluhu ya uhalifu na wizi wa mifugo baada ya wakazi wa Kajiado kuvamiwa na wezi wa mifugo mara kwa mara. Kikao hiki baina ya vitengo vya usalama na wakazi wa Kajiado linatarajiwa kuleta suluhu katika wizi wa mifugo ambao imeshuhudiwa kila mara katika eneo hili la Kajiado. Kamishna wa kaunti ya Kajiado James Tahari ametoa onyo kali kwa wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi na kuwaibia mifugo wao na kisha kuwauza katika kaunti jirani kuwa chuma chao kimotoni. Na wale wezi pia wanaiba ng'ombe. Siku zenu pia zimefika. Muache na hiyo mambo ya wizi. Manake kama jamii, kama serikali tumesema imetosha. Ikipatikana tutachukua hatua za kisheria. Tayari anasema kuwa uchunguzi unaonyesha kuwa kuna baadhi ya wakazi wa Kajiado ambao wamekuwa kishirikiana na wezi yao. Mtu anatoka mbali lakini yako na kijana hapa ambaye anamongoza. Boma hii iko na udhaifu ya usalama na iko na ng'ombe. So hawa vijana nataka kuonya. Siku zenu zimehesabiwa na imefika mwisho. Mtafute kitu kingine ya kufanya. Wafugaji wametahadharishwa kwa makini na watu wanaoajiri. Kwa vijana ambao wako katika community yetu, tunahimiza ya kwamba na hata wazee, wale watu ambao tunawaandika kama wachungaji kutoka sehemu za Tanzania, kuandika mtu si mbaya kuajiri mchungaji. Sababu watoto wa hii boma hawako, wako university, wako colleges. Lakini uchukue particulars ya huyo mtu, kila kitu yake ukae nazo, kama ni ID ukae na ID, particulars na mpaka ujue kwake nyumbani. Wakazi hao wameitaka idara ya usalama kukaza kamba, wakisema wizi wa mifugo umesababisha familia nyingi kusalia na umaskini, ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya wakazi wa Kajiado wanategemea mifugo kukimu familia zao. Tumekuwa na kera sana katika Kajiado hii, ambapo kama sio serikali, saa hii wana Kajiado wote wangekuwa maskini. Ng'ombe zetu zimechukuliwa, mbuzi zimechukuliwa, kila kitu. Juzi tulikuwa na kiangazi kirevu sana. Na mtu alibakishwa na labda ng'ombe 10, mbuzi 20, na zote zinakuja kuibiwa usiku. Kama njia moja ya kukabiliana na wizi wa mifugo katika eneo hili la Kajiado, maafisa wa usalama kutoka vitengo tofauti wameweza kutembelea familia hii ili kuweza kubaini na kuweka mikakati ya kuweza kuzuia wizi wa mifugo. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Isinya, Kajiado Mashariki.